kama ni lazima usubiri kesho, sio leo. Nina kiwi sasa. Sasa kiwi kunywa maji. Kiwi ya Korea sasa. Mama anasema hivi humu ndani huko. Hey, CMA mimi. Tawona mbwa wewe. Kunguru wa kike mkubwa wewe. Una lorote mbwa kwanza nimekoa hapa kubatisha tu mbwa wewe. Ndio maana ndoa yenyewe hata sikuweka sharehe. Ilikuwa ya mkeka. Una lorote mbwa wewe kwa pumbafu kabisa ushenzi. Tena wewe ni kenge.